ni mwendelezo wa simulizi. Baada ya kuongeza mke wa sita bila mke wangu kutambua, lakini ugomvi ndani ulizidi sana kwa sababu baadaye nilikuja kumweleza baada alipogundua kwamba mke yule nimemwacha, na nilimwambia yule nimemwacha, kwa hiyo sasa hivi sina mke mwingine. Lakini baada ya kumuongeza mke wa sita, ndipo siku moja nirudi asubuhi, maana alikuwa akitegemea kabisa kwamba siku zote nitakuwa nalala pale nyumbani. Lakini siku alipoona nimerudi asubuhi akaniambia kwamba umetokea wapi. Badala ya kumweleza kwamba nilikuwa kwenye mambo, kwenye kazi zangu, lakini nimechelewa kurudi, mimi nikamwambia kwamba nilipata tatizo, kwa hiyo nilikamatwa na polisi. Akasema haiwezekani, kama ulikamatwa na polisi twende kituoni tukaulizia. Baada ya mabishano sana, baadaye mimi ilibidi nimwambie kwamba twende kituoni. Tulitoka naye moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi, tuliingia moja kwa moja mpaka akaunti. Pale tulikutana na polisi mmoja, mama mmoja, akiwa ndio yuko pale, maana ilikuwa ni asubuhi. Baada ya kuuliza yeye mimi akaniachia gepo kwamba mimi ndio niongee. Nilichokifanya mimi nilimuuliza yule polisi. Baada ya kumsalimia nikamuuliza, afande fulani yupo? Nikataja jina la yule afande ambaye nilikuwa nimekwenda kumuulizia. Yule mama niliyemkuta pale mapokezi ambaye alikuwa ni polisi akaniambia kwamba bado hajafika, mke wangu akiwa anasikiliza. Baada hapo mimi sikuendea kuuliza swali lingine la aina yoyote. Mimi nikatoka nje. Namvuta mke wangu kwamba tutoke nje, akawa anakataa. Namvuta tutoke nje, akawa anakataa. Yule polisi akauliza, "Kuna nini?" Polisi alipouliza nikajua hapa itakuwa tatizo. Ilibidi mimi nitoke. Kwa kuwa usafiri wangu nilikuwa nimeuacha nje, nikawasha pikipiki mimi na kutembea. Nikamwacha yule akiwa pale kituoni. Sikutambua kwamba ameulizwa kitu gani na nini alichokieleza pale. Mimi nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka, siku hiyo sikurudi nyumbani. Jioni nilipokuwa narudi nyumbani, mchana kutwa sikuonekana nyumbani. Jioni nilipokuwa narudi nyumbani, nilikuta mke amenona. Baadaye nikamuuliza, "Mbona nikwambia kwamba polisi aliyenitoa pale alikuwa bado hajafika? Na wewe uko unalazimisha kukaa pale, uko unasubiri nini?" Akasema, "Niliuliza kwamba niliwatajia jina la kwako ili waangalie kwenye faili kama ulipo umelala pale. Maana wewe uliniambia kwamba ulikamatwa." Nasema, "Tumeangalia kwenye mafaili yao, jina lako tumelikosa." Polisi akaniuliza, "Kwani kuna tatizo gani?" Nikamwambia, "Hakuna tatizo." Na mimi ndio nilikuwa nimeondoka ile pale polisi, kituo cha polisi. Lakini wewe pale hujalala. Baadaye nikamuombaomba mke wangu, mambo yale yakawa yameisha. Maisha yakaendelea, lakini ndani yale maisha kuendelea, ukatokea sasa ule kutokuelewana kati ya mke na mimi. Kwa hiyo mnapokuwa hamuelewani katika familia siku zote na mko katika biashara, kila kitu kinasimama. Ina maana katika ile biashara, badala biashara isonge mbele, anachokifanya mwanamke ni kuharibu. Ilifika sehemu mwanamke alianza kuiharibu ile biashara. Ni kwamba kuharibu, anaharibu kwa njia nyingi. Mali inaweza kawepo, lakini mteja anapofika, kama atajibiwa vibaya, sidhani kama kuna biashara inaweza kufanyika. Sababu mteja anafika dukani, anauliza kitu, anajibiwa kwa mtu akiwa amekasirika. Kwa hiyo maana biashara ikawa inaharibika. Baadhi ya watu wakawa nakuja kuniambia kwamba, "Vipi ndugu yetu, mbona tunapokwenda ofisini kwako shemeji yetu anatujibu vibaya?" Mimi bibi nimuonye mke wangu, "Kwa nini unafanya hivyo?" Akasema, "Nafanya hivyo kwa makusudi." "Makusudi gani?" "Wewe umeamua kuniharibia na mimi naharibu." Basi nilichokifanya, niliongeza, nilimwajiri kijana mmoja ili awepo pale wakisaidiana na mke wangu, lakini haikufaa kitu. Maisha yakawa nakwenda yale maisha ambayo badala ya kupanda siku zote tukawa tunashuka. Biashara yangu mimi ikawa inaharibika, na majukumu ya zile familia ambazo tayari wale wake ambao nimekuja kuwaongeza, majukumu yakawa yananizidia. Biashara imeharibika na wale watu ambao nionao wanahitaji matumizi. Hali yangu ya kimaisha ilianza kufa, badala ya kupanda ikawa inashuka siku hadi siku. Maisha yakawa magumu, kila ninachokifanya kwangu kinagoma, kila ninachokifanya kinagoma. Baadaye mganga alikuja kunipigia simu kwamba umeharibu kila kitu. Nikwambia, nikamjibu kwa hasira, "Kwa hiyo kama nimeharibu unasemaje?" Akanambia, "Unanijibu vipi?" Nikwambia, "Nakujibu hivyo, kama nimeharibu unasemaje?" Tukaanza sasa mfarakano kati ya mimi na mganga. Kila anapopiga simu ninamjibu vibaya, tena kwa kumtukana. Kila akipiga simu ninamjibu vibaya kwa kumtukana. Akaniambia, "Mwanangu, ninakuhakikishia kama unifahamu nitakuonyesha kazi." Nikamwambia, "Huwezi kuniosha kazi aina yoyote, wewe sio Mwenyezi Mungu." Baada ya majibizano na mganga, ikafika sehemu kila ninachokifanya kinakuwa ni kibaya. Siku moja nilipokuwa nakwenda site, ile nyumba nilikuwa bado sijahamia, lakini kile kisima nilikuwa nimemkabidhi mama mmoja ambaye alikuwa ni jirani, nilimkabidhi funguo kwa ajili wao wanachota maji. Alikuwa anauza, lakini pesa aliyokuwa anauza ile maji mimi nilikuwa siichukui, ilikuwa ni matumizi yake yeye. Nilimkabidhi kwamba haya maji inatakiwa yao yanatumika, maana kisima kisikae tuna maji ambayo hayatumiki. Kwa hiyo nilimpa huyo ufungule mama ili yale maji yao yanatumika. Kwa hiyo mama akawa anauza yale maji. Siku moja nafika pale, nakuta kuna ile hali ya ukimya.
na kulikuwa kuna mafundi ambao walikuwa wanafanya kazi na inatakiwa wachote maji mle. Nikuta mafundi kazi hawafanyi. Nilipofika hapa nikauliza kuna nini? Nilipo fundi mmoja akaniambia tumeshindwa kufanya kazi. Nikamwambia mmeshindwa kufanya kazi kwa sababu gani? Akasema hakunijibu chochote. Akanionyesha tu yule mama. Nikamwambia yule mama. Baada ya kumwambia yule mama, "Mwambia mama, mbona hata naona hapa hakuna chochote kinachoendelea? Vipi maji hakuna?" Akasema maji yako mengi sana. Lakini hatuna uwezo wa kuchukua maji huko. Nikamwambia kwa nini? Akasema ufunguo wako uwape, nenda kaangalie. Mimi nikachukua ile ufunguo, nikaenda nikafungua kile kisima. Kufungua kisima nakutana na nyoka anazunguka ndani ya kile kisima. Ni nyoka mkubwa yuko ndani yale maji. Nikamwangalia. Baada ya kumwangalia nikawauliza, "Hii ndio kicho washinda kuchota maji huko?" Akasema tutachotaje maji kwa hali hiyo? Nikamwambia hapa maji natakiwa mchote tu, sio kama mshindo kwa sababu ya huyu nyoka. Hebu leteni hivyo vyombo vyenu. Kaleta, mimi nikaanza kuyachota yale maji. Kile unapochota yale maji, yeye hakai kwenye ile kile chombo cha kuvutia yale maji, ila anakuwepo tunazunguka kwenye yale maji. Lakini kuona ile hali ni kama nawalazimisha kufanya ile kazi. Alafu tayari mganga nimeshamtukana. Hapa nafanyaje? Lakini yule nyoka mimi mwenyewe ndiye nilikuwa nimemweka mle. Na humweki nyoka kama nyoka. Kuna kipande cha mti ambacho unakitupia kwenye yale maji. Kwa baadaye anakuwa taratibu, anaanza kama mnyoo fulani, anazidi kuongezeka. Kwa sababu kuna namna ya kulimlisha yule nyoka. Kila baada ya siku 14 inatakuwa chakula ambacho kinachotakiwa kutengeneza na kumlisha yule nyoka. Chakula kile ni maji lita 10. Kwa hiyo kwa kuwa kwenye kisima kuna maji, siandai yale maji lita 10. Naweza nikaandaa maji kidogo, ila sukari ni lazima iwe kilo 2. Na kuna miti, kuna dawa na miti ambayo nao uchanganya. Ndio miti majani yake, kuna miti, kuna mti fulani ambao mimi nao ufahamu. Unatwanga ni majani yake, unakamua maji yake kidogo, unachanganya ile dawa, ndio unakwenda kumimina kwenye kile kisima. Kile ni chakula. Baada ya kuona mambo yale yakiwa yanaendelea, mambo yameharibika, kila kitu ninachokifanya kinakuwa ni kigumu, nilichokifanya mimi nirudi nyumbani. Baada kufika nyumbani nilijipumzisha, huku nikifikiria sana nini cha kufanya hapa. Nikiwa nyumbani nimejipumzisha, akaja ndugu yangu mmoja ambaye nilikuwa naishi naye, akaniambia leo nikiwa pale nyumbani kuna gari ya polisi imekuja, imefika maeneo ya nyumbani kwako, imepaki kwa muda mrefu sana, afu baadaye wakaondoka, ila wamekaa kwa muda mrefu sana. Nikasema hao ilikuwa yawezekana walikuwa tuna shughuli zao. Siku ya tatu nikiwa kwenye shughuli zangu nikapigiwa simu, kuangalia namba siifahamu. Baadaye yule mtu akajitambulisha kwamba mimi ndiye nile kuja nyumbani kwako, nikakuomba kwamba ninaomba tayari kazi zangu za umeme tayari, maana yeye nilikuomba kama fundi uje kwa ajili ya kazi ya umeme, tayari nyumba yangu nimeshaimaliza, ninaomba uje uifanye kazi. Ilikuwa mida kama saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kabla ya yote uje kwanza uangalie ni vitu gani vinavyotakiwa kununuliwa na tuifanye hii kazi. Akanielekeza ile sehemu ambapo inatakiwa kwenda. Mimi nilitoka moja kwa moja pale, nilikuwa na kijana mmoja, nikawasha pikipiki mpaka eneo la tukio. Ile eneo lilikuwa jirani na kituo cha polisi. Ila kulikuwa kuna baa. Nikampigia simu, "Uko wapi?" Akaniambia, "Niko kwenye hii baa hapa. Hebu njoo tuingie ndani, niko kwenye hii baa." Mimi nikamwacha yule kijana nje na pikipiki, mimi nikaingia kwenye ile baa. Nilipoingia mle ndani, niliona huyo hapa hakuna dalili ya kazi. Ule muonekano tulivyoangalia, niliona hapa hakuna dalili ya kazi. Kwa kuna polisi wengi, alafu na yule mtu ambaye aliyesema kwamba kazi imekamilika, baada ya kumwangalia naye amevaa nguo za polisi. Alichokifanya yule mtu, aliniambia mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Nishtuka, kuna nini? Nilikuwa sitambui lolote lile. Kisha akaniambia kwamba tunakuhitaji kituo cha polisi. Mimi nitoka moja kwa moja pale mpaka kituoni. Nikiwa na wale polisi. Waliniuliza yule kijana nilikuja naye mwenye pikipiki, anaweza kuendesha pikipiki? Nikamwambia anaweza. Ana leseni? Nikamwambia ana leseni. Wakasema basi mwambie aondoke naye pikipiki. Kijana akaondoka na pikipiki, mimi nikabaki pale kituoni. Baada ya kufika pale, nikaambiwa kwamba hapa kuna mashtaka yameletwa. Mashtaka gani? Ndio nikaelekezwa hapa. Mashtaka hayo niliambiwa kwamba ninashtakiwa kwa uhujumu uchumi. Uhujumu uchumi kwa kosa gani? Katika kazi zangu zote hizi mimi mambo ya uhujumu sijaona kwa kosa gani? Nikamwambia unashitakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi. Huku na huku ikafanyika pale mipango, kila anayekuja pale kwa ajili ya kuwekewa dhamana naambiwa kwamba hapa haiwezekani. Basi baadaye katika upelelezi ukafanyika, ikaonekana kwamba mimi sihusiki na mambo ya uhujumu. Ila nilikuwa imefananishwa na polisi walikuwa kwenye kazi zao, wanapokuwa wamemfananisha mtu na maana kila mtu lazima akamatwe, kama wamekulenga lazima mtu akamatwe. Basi baada hapo nikaambiwa kwamba tumeangalia kwamba wewe uhusiki. Kwa hiyo kwa heri. Mimi nikatoka pale. Baada ya kutoka pale mimi nikaendelea na shughuli zangu. Muda nilipokuwa kituoni, baada ya kurudi nyumbani,
kila kitu kinazidi kwenda vibaya. Imefika sehemu sasa mke nahisi hata katika mauzo. Ifika sehemu mauzo hayaonekani. Ukimuuliza mambo ya kwa nini biashara inakuwa hivi, anakuwa mkali kuliko mimi mwenye mali. Biashara ipo zidi kuwa mbaya zaidi. Hali yangu mimi ya kiuchumi iliyumba. Ilifika sehemu nilipiga mahesabu, niliona maisha ya hapa Geita siyawezi. Kinachotakiwa hapa mimi niuze kila kilicho changu kabla sijaishiwa. Niondoke katika mji huu wa Geita, niangalie wapi nikaanzishe maisha mengine. Ndipo nilipoanza kutafuta mteja. Kitu cha kwanza kabisa inabidi kupata mteja wa nyumba, maana vitu vingine ni rahisi kuuza, ila nyumba ni kazi ngumu. Basi kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni jirani sana katika maisha nilikuwa nayo, na tulikuwa tunashauriana mambo mengi mengi. Alikuwa kama ni mshauri wangu, na yeye sema anayokwama na mimi nakuwa mshauri upande wake. Nilipomweleza swala hili, akasema kama umeamua haina jinsi, fanya ulivyoamua kufanya. Nikaanza kutangaza uuzaji wa nyumba, nikapata dalali, na yule rafiki yangu naye akawa anahangaika kupata madalali. Gharama ya nyumba nilitangaza kwamba nyumba naiuza milioni 28. Baada ya siku mbili tukapata mtu mmoja. Akanipigia simu, ilikuwa ni jioni. Tukaenda mpaka eneo la site. Nikiwa mimi na yule rafiki yangu na yule mteja ambaye anakwenda kuangalia ile nyumba. Alipofika kuangalia ile nyumba akapendezewa nayo. Baada ya kupendezewa na ile nyumba akanieleza kwamba hii nyumba mimi nitakupa milioni 26. Tukaafiki kwamba haina shida, ila sitakupa pesa leo mpaka kesho nichukue pesa benki, na muda huu benki zimefungwa. Kwa hiyo swala tutalifanya kesho. Tukamsubiri kesho yake asubuhi, mimi nikitegemea kabisa kwamba nyumba ninakwenda kuuza ili niangalie mambo mengine. Ndipo muda unazidi kwenda na shangaa sipigiwi simu. Baadaye muda ulipoenda sana, mimi ndio ibidi nipige simu. Kumpigia simu ile mteja akaja kuniambia kwamba ndugu yangu samani, nimeahirisha nyumba yako sichukui, nimepatwa na matatizo. Hapa nilipo ninakwenda msibani. Mambo yameshaharibika. Nikamuuliza kwa hiyo inakuaje, akanambia yani hapo nyumba sichukui tena. Ilibidi nitafute mteja mwingine. Baada ya kupata mteja wa pili, hali ikawa kama mteja wa kwanza, lakini yeye hakuhitaji tena kwa milioni ni bei tulimwanzia milioni 28. Lakini atakasema atatoa milioni 22. Rafiki yangu akasema chukua hiyo pesa. Tukafikia naye, lakini siku inayofuata ikawa tatizo kama mteja wa kwanza. Nikawa najiuliza hivi tatizo ni nini? Kwa nini wateja wanakataa? Baadaye nikaja nikapata mteja mwingine, mteja wa tatu. Gharama ile nyumba zikazidi kupungua. Mteja wa tatu tukaja kupata kwa gharama milioni 16. Hali ikawa ni ile ile. Kila mtu anapofika sehemu anakuja nakataa. Mwanzoni mnaelewana vizuri, mwishoni anakataa. Nikawa sijui kwamba tatizo ni nini. Siku zikao zinazidi kwenda nyumba yuziki. Baadaye akaja akatokea mtu. Tumekwenda mpaka site akaangalia. Wewe tulikwenda ilikuwa ni mapema kabisa. Akaangalia lile eneo. Akawa amependezewa nalo. Tukafika mwafaka wa bei. Tulibishana kuanzia milioni hiyo 28. Tulishuka yeye bei anayohitaji, anasema yeye ana milioni 3.5 cash, zaidi hapo hana pesa. Cha ajabu, huyu rafiki yangu akawa analazimisha kwamba chukua pesa hiyo hiyo, ukikatana hii nyumba utakuja kuuza 500. Sasa nilikuwa namuuliza, nikamvuta pembeni rafiki yangu kwamba ndugu yangu, wewe wakati nachimba kisima wewe ndio ulikuwa ni shahidi, kisima peke chenyewe nimetumia karibu ni gharama za milioni 3 kisima peke yake kuchimba na kukijenga mpaka juu. Acha nyumba jinsi nyumba unavyoona hivyo kuwa ni nzuri. Mambo yaliyobaki hapa ni machache sana. Kwa nini nichukue pesa ndogo? Akasema ndugu yangu, ninakushauri ni bora uchukue. Chini ya hapo hii nyumba hautauza. Unajua kuna kitu inawezekana hapa, kuna kitu watu wanapofika hapa naona kuna kitu ambacho wanachoonyeshwa. Alikuwa akijua ile siri ya lile kaburi ambalo liko mle ndani. Yeye kila kitu alikuwa anakifahamu, alikuwa na rafiki yangu, yani nilimweleza siri zote. Basi ilifika sehemu ilibidi mimi nikubali ile milioni 3.5. Kwa kweli ilikuwa ni mapema. Ile pesa ililipwa siku hiyo hiyo. Nilikwenda kwa mwanasheria, tukaandikishana, nikapewa pesa. Lakini ile pesa nimeichukua nikiwa na mawazo sana kwamba hii inakuaje. Nilichukua ile pesa kwa shingo upande. Nimetoka pale nikaenda nikamweleza mke akasema kwa nini umeuza nyumba kwa bei ndogo kiasi hicho. Nikamwambia sasa ilikuwa haina jinsi. Siku zinazidi kwenda na hapa tumeshapanga kwamba tuondoke, na mambo yanazidi, kila kitu tunachokifanya kinagoma. Baada ya kuuza nyumba, mimi niendelea na shughuli zangu. Siku moja nikiwa katika shughuli zangu, alitokea rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu yule alikuwa ni rafiki, lakini si sana kama yule ambaye nilikuwa naye kwenye udalali wa nyumba. Nimekaa akaniuliza kwamba Laito, nyumba yako umeuza? Kwa sababu nilikuwa nimeweka matangazo ya kila sehemu. Nikamwambia nyumba nimeuza. Akaniambia umeuza shilingi ngapi? Nikamwambia nimeuza milioni 3.5. Akasema haiwezekani, wewe umekuzunguka. Ukitaka kuamini wamekuzunguka, mpigie simu mteja wa kwanza kabisa aliyekuja kwa ajili ya kuhitaji ile nyumba. Nikamwambia unasemaje? Akasema umezungukwa. Nimezungukwa na nani?
akasema huyo rafiki yako mlikuwa naye amemtumia ndugu yake ndio aliyenunua milioni 3.5 na amenunua yeye nyumba. Pesa yenyewe ilikuwa itoshi, alikuwa anatafuta za kuungaunga, amekopa pesa zingine ndio amepata milioni 3.5. Kwa hiyo nyumba hiyo kanunua yeye ila kwa kutumia kaukotumia ndugu yake. Akasema unasemaje? Aliponielekeza ile kitu ile ni kama vile nimechomwa na mkuki. Nikapoteza kabisa mpaka nimwekeo kwamba huyu mtu nimfanyeje. Nikaja wazo kwa kuwa ile pesa nilikuwa sijaitumia. Nikasema huyu mtu ngoja na mimi nimuonyeshe kazi. Kwa kuwa yeye ameamua kunifanyia hivyo, ngoja na mimi nimuonyeshe kazi. Nilikuwa nilichukua 500,000. Baada ya kuchukua 500,000, nikaenda nikatengeneza hati. Hati tatu. Baada ya kuzitengeneza hati tatu, nikaona hapa siwezi kuuza nyumba kwa mara ya pili. Ila kinachotakiwa niende kwenye mabenki. Nikaenda benki ya kwanza, nika apply mkopo. Nikaonyesha duka, wakaenda wakakagua nyumba, wakaridhika. Baada ya kuridhika, wakanipa pesa. Nikachukua milioni 7. Nikaenda benki nyingine, nika apply mkopo, nikachukua milioni 3.5. Nikaenda benki nyingine, nika apply mkopo, nikachukua milioni 6. Kwa hiyo kujumlisha, baada ya kuzijumlisha zile benki tatu ile pesa nilikuwa nimeipata, gharama ya yote milioni 7 ongeza 3 milioni 10 na 500,000 ongeza 6 inakuwa ni milioni 16.5. Nikijumlisha na ile pesa yangu ambayo nilikuwa nimeuza ile nyumba nikajikuta tayari na milioni kama 20 na sehemu basi 20 kasoro. Baada ya kupata ile pesa yangu yote ndipo nikalijumlisha duka langu. Baada ya kujumlisha lile duka nikauza na baadhi ya vitu, kaanza maandalizi ya kuondoka katika mji wa Geita na kuhamia Dar es Salaam. Safari kaanza. Mke wangu yeye ndiye alitangulia. Mke wangu alipotoka Mwanza beki ya kwanza moja kwa moja alikwenda yeye moja kwa moja alikwenda Mbeya ili mimi nijipange maisha ya Dar es Salaam, baada ya hapo ili nije nimwite. Baada ya kuondoka katika mji wa Geita mimi nikafikia mji wa Dar es Salaam. Baada ya kufika mji wa Dar es Salaam nilifikia guest kitu cha kwanza kabla sijapata sehemu yote ya kufikia, nilifikia guest Ubungo. Nilikaa guest kwa siku 2. Baada ya hapo nilikuja kutafuta nyumba ya kuishi. Hiyo nyumba niliipata Mbezi Mwisho. Mbezi ya Kimara. Nilipoipata ile nyumba Mbezi Mwisho, nikaplani hapa nifanye biashara gani? Biashara niliyokuwa nimeplani, niliplani biashara nianze biashara ya uuzaji wa nafaka, mazao, chakula. Ilibidi nianze kutafuta frame kwa ajili ya hiyo biashara. Nilifanikiwa kupata frame pale pale Mbezi Mwisho center. Nilipoipata ile frame, da huo ulikuwa ni jioni. Nimepata frame ilikuwa ni jioni. Na wakati huo tayari nimeshapanga kwamba kesho yake siku inayofuata niende mkoa wa Mbeya nikakusanye chele na mambo mengine ili nije nifungue biashara. Nilipokuwa kwenye ile frame, nilipokuwa nimekwenda kuipata, nilitumia madalali watatu. Tukiwa katika makubaliano, tulipofika mwafaka, mimi likanijia wazo kwamba nikimpa pesa yote, pesa nilikuwa nayo, lakini nikimpa pesa yote huyu mzee mwenye hii frame, kuna ugumu fulani utakuja kwa sababu muda wa kuandikishana ulikuwa hautoshi. Maana ilikuwa tayari ni jioni na mimi natakiwa nikakate tiketi kwa ajili ya safari ya kesho. Nikamwamini yule mzee mwenye ile frame. Mzee mmoja yuko Mbezi Mwisho anaitwa Mzee Hamisi. Katika makubaliano nikampa 500,000. Ambao makubaliano ilikuwa ni 1,200,000. Mimi nilimpa 500,000. Nikamwambia pesa inayobaki nitakumalizia ninakwenda mkoani. Nitakumalizia nitakapokuwa nimerudi. Akasema haina shida. Ila kuna tatizo moja. Itakuwaje kwenye mkataba tutaandikaje? Nikamwamini nikasema mkataba tusiandike. Tutaandika mkataba baada mimi kukumalizia pesa yako. Dalali mmoja akasema, "Kwani tusiandike mkataba?" Nikamwambia hapana, kwa umri alionao mzee haina shida. Nikamwamini yule mzee, nikamkabidhi ile pesa mbele ya madalali na madalali wao nikawapa pesa yao. Baada ya hapo ikaonekana kwamba inatakiwa mimi ninunue kufuli 2. Nikatoa na pesa ya kufuli 2 nikamkabidhi yule mzee kwamba hii pesa utaninunulia makufuli 2. Mimi nikaondoka mpaka ile sehemu ya biashara na sehemu niliyokuwa nimepata chumba hapakuwa mbali. Kwenye chumba nilikuwa tayari nimeshanunua kila kitu. Mimi kaanza safari kwa ajili ya kwenda mkoani. Nikaenda mkoani kwa ajili ya kukusanya mazao. Nikakusanya, nikawalipa, ikawa safari ya kurudi. Mzigo kapakiwa kwenye lori, mimi nikapanda basi mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nilifika jioni. Kitu cha kwanza nilikwenda sehemu ya biashara kuangalia mazingira. Maana wakati huo mzigo ulikuwa tayari upo njiani unakuja. Lakini lori linatembea taratibu tofauti mimi niliwahi kwa sababu nilikuwa kwenye basi. Nilipofika pale nilishtuka baada ya kuona kwamba frame nilikuwa nimeichukua amepangishwa mtu anauza mitumba, viatu vya mitumba. Nilishangaa kwa kuwa yule mzee hakuwa mbali sana na ile frame. Yeye alikuwa na nyumba yake ilikuwa
frame ziko mbele yeye anaishi nyuma. Sikumuuliza chochote yule mtu ambaye alikuwa kwenye lile duka. Zaidi mimi nilikwenda kwa muhusika. Kufika pa nyuma ile nyumba sikumkuta mzee yule. Nilikutana na mke wake. Nikamuuliza mama, baada ya kumsalimu, mama, naona huko mbele ya ofisi yangu kuna mtu mwingine. Akasema ndio, nikamwambia kwa sababu gani mmemweka mtu mwingine? Akasema mimi sielewi, lakini mpigie babu yako simu nikwambie kwani yeye yuko wapi. Akanambia yuko hospitali ya Tumbi anauguza mjukuu wake. Akampigia simu mzee. Baada ya kumpigia simu mzee Hamisi akaniambia kwamba nilipata tatizo la kuuguliwa na mjukuu wangu, kwa hiyo ilishindikana pesa nilizokuwa zinatakiwa, nilifeli, ndio kisa cha kumweka mtu mwingine ili amalizie ile pesa iliyokuwa imebaki, na baada ya hapo mimi nitakurudishia ile pesa yako. Nikamwambia sasa mzee, kitu kilichonifanyia mbona ni tofauti? Tulibishana kidogo, baadaye mimi nikakata simu, nilikuwa na mabishano hayo hayana maana. Kinachotakiwa hapa niangalie ni namna gani kitu cha kufanya.